huyu malaya tu. Aliyekuwa mtu wa kwanza kunitumia hizo video alikuwa ni Chocolate. Kama kila alichomfanyia Chocolate, wote wawili wenda wazimu kwenye kazi zao. Moja kati ya siku ambazo ni za tofauti, leo pia ni moja kati ya siku ambazo zimetisha sana. Leo kwenye exclusive interview Alobo Vibe naishi na Mary. Lakini pia kuna wengi ambao wanamfahamu kwa jina la Mariam. Ikiwa ndo mara ya kwanza unatutembelea, jaribu kusubscribe, kulike, comment pia kutokana na mada husika ambazo tutakwenda kuziongelea siku ya leo. Mary ni moja kati ya waigizaji wazuri sana kwa hapa kwetu, lakini pia ikiwa ndo mara ya kwanza unamfuatilia, jaribu kuwekeza muda wako uweze kusikia kila ambacho watakwenda kukizungumza kutokana na harakati zake za hapa na pale. Mariam nyaji? Poa. Mzima? Mzima. Umepoa? Mimi sija kupoa bwana. Mimi Mungu hajaniumba kwa sababu nije nipoe duniani. Mungu ameniumba kwa sababu nije nichangamke duniani. Mary wa mwaka jana na Mary wa mwaka huu 2025 tunamtofautisha vipi? Lazima tofauti uwepo kwa sababu kasi ninao kubwa sana kwenye swala zima la kazi na pia hata kwenye mazingira kuishi. Yaani kwa sasa mimi si yule mtu wa kuonekana sana. Mimi si yule mtu wa vijue sana, mimi si yule mtu wa ushikaji sana. Maana ushikaji tukutane kwenye kazi, ushikaji tukutane kwenye simu, hiyo inatosha. Maana naambia siku zote miaka iliyopita tumeishi kwa mazoea na ndio maana hatujafika tunakotakiwa kwenda. Ili tufike tunakotakiwa kwenda tupunguze mazoea. Na mojawapo kupunguza mazoea, kupunguza marafiki, washikaji, mazoea. Yaani mtu asikuzoea katika swala lolote lile. Unahisi pia kuwa na marafiki wengi inakuwa inapunguza kitu gani labda kwa upande wako? Na ndio ambayo inaweza kuwa kama sababu ambayo inakufanya kwamba unatoa ushauri huo labda wa kupunguza marafiki na mazoea. Unajua siku zote ukiwa na marafiki wengi, si kila rafiki ambaye ni mwema kwako na ambaye ni mzuri kwako. Kuna marafiki kulingana na swala zima la marafiki. Marafiki kuna muda ni wazuri na marafiki asilimia kubwa ni watu wanaoumiza watu kila kukicha. Kwa sababu unaweza kama hivi mimi leo nimeamua leo sienda zangu kanisani, kazi zangu hapa nyumbani. Lakini ukiwa na marafiki unapigiwa simu, njoo bwana huko kuna sehemu huko sijui kuna deal sijui kuna nini, ndio maana unakutwa na makundi mengi, yani utashawishika kunywa pombe, kwenye pombe huko utakutana na wanaume, litatoa wanaume utafuta bangi, yani tabia ambayo labda ukuwa nao kwa sababu una watu wengi na unaishi na mazoea na watu pia wanakuzoea, utashawishika kufanya kitu ambacho huku tarajia kukifanya. Labda Mary, kwa wale ambao wanakuangalia kwa muda huu hapa, au niseme Mariam kwa wale ambao wanakuzoea kwa jina hilo, tunakupata kwenye kundi gani au unafanya kazi zako za kibinafsi? Mimi bado sijaanza kusimama mimi kama mimi, lakini kuna sehemu tatu ambazo unaweza kanipata. Kwa DJ Toto Michelle pale kwenye account yake, yani kila kukicha lazima mimi sura yangu ionekane pale. Kwa MKS Charles Ngilicha pia utaniona pale, na account nyingine ambayo ni ya tatu kwa Bob Media. Yani hizi account tatu na maana haiwezi kapita wiki au mwezi sijaonekana pale. Yes. Nesi, kuna issue ambayo ningetamani uweze kuzungumza kama mwigizaji, maana hili ni swala ambalo linawagusia sana waigizaji. Issue ya Gatuso pamoja na Echiba. Ni watu fulani ambao nahisi mshagawe kufanya nao kazi na nini. Labda ungetamani kuwazungumzia kwa upande wako, ni watu wa aina gani kutokana na utendaji kazi? Kwanza ukiwa location na Gatuso pamoja na huyo Echiba, hata kama una stress, lazima stress zitaisha. Kwanza ni watu ambao hawaruhusu mtu kukasirika. Yani ni watu ambao kila muda lazima watanie. Mara saa hizi mnaongea wakiwa hapo serious, saa zingine waishaingiza comedy. Kwa ni watu ambao tunawapenda sana tukiwa pamoja na wao. Kabisa. Juzi kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevigundua, nahisi pia kwa upande wako nahisi vitakuwa vishakufikia kuhusiana na ugomvi ambao unaendelea kati ya Gatuso na Echiba. Ni vitu ambavyo watu wangetamani kujua labda, au Mary ulilichukuliaje hili swala kutokana na zile vurugu ambazo zinaendelea kati ya Gatuso na Echiba kuhusiana na kutengana na kazi zao kufanyika kwa pamoja? Unajua siku zote bwana kwenye interest ya sana sijui tumefeli kitu gani. Na siku zote unapotaka kuiga kwa mtu aliyepiga hatua kwa mtu aliyeendelea zaidi yako, tumia. Kuna watu kwenye mitandao wanaonekana ni maadui, lakini nyuma ya mitandao ni washikaji wanasaidiana. Sasa wewe mnaenda kuanzisha uadui, kula kwenyewe kwa tabu. Yani hamna chochote cha maana. Yani mnagombania tu kwa sababu huyo amepata shilingi 10,000 na wewe shilingi 10,000, una uwezo wa kula kamchungu na hivi. Yani ndio mnagombana, bifu za nini? Mimi nitakuwashauri ni kwamba jamani muacheni, yani waache bifu.
Yani cha kufanya hapa, huyu akipata kazi amshirikishe mwenzake hivyo. Yani tushindane kwenye kazi, tusikalie tu bifu, kuongeleana mabaya nini na nini, na kwa ipendezi. Na sasa ni marafiki. Kama leo hii Echiba amejulikana kwa sababu ya Gatuso. Leo kama Gatuso ameonekana kwa sababu ya Jackson wa kizazi kipya, na mimi pia mpaka nionekane mimi pia kuna watu ambao wamenifanya mimi nikaonekana. Kwa hata kama umepiga hatua, umemwacha yule hali kusababisha ukaonekana, basi mheshimu tu kwa kile kidogo. Mimi hizo bifu zao nimezipata na pia sikujisikia vizuri. Kila nikimpigia Gatuso simu nikianzisha hizo mada naambia, "Oh Mariam, achana nazo kwanza, nitakuja nyumbani tuyaongee," na hafiki. Echiba nao nasikia, achana na hizo bwana. Kila mtu apambane na hali yake. Sasa ile inakuwa hai make sense na sio vizuri. Ni hupi ambao unaweza kuwa kama ushauri wako kwao? Yani mimi nitaka kwanza mmoja aje kwa wakati wake. Nimsikilize kwanza, kwa sababu unaambiwa siku zote ukiwa mshauri mzuri huwezi kusikia ya mtu mmoja. Kwa hiyo nitaka wote waje kila mtu kwa wakati wake, ndipo tuchukue hatua ni wakutanishe vipi. Bifu sio nzuri, watu tumewazoea kuwaona wakiwa wote wawili wenda wazimu kwenye kazi zao. Sasa wenda wazimu wakiwa wawili, ukibaki mwenda wazimu mmoja, kwa hiyo unafikiri kweli kazi zitaenda? Yani hata wenyewe kila mtu sasa hivi anajiona mimi naweza nikiwa peke yangu, lakini huwezi jua nyota zinabebana. Unaweza kukuta saa zingine nyota ya Echiba ndio inafanya Gatuso kuwa juu. Nyota ya Gatuso ndio inafanya Echiba kuwa juu. Kwa hiyo nyota zinabebana. Kwa waache wenda wazimu wao, na kama wamekula kishiba waungane tu pamoja. Sisi tunataka kuwaona kama walivyokuwa mwanzo. Yes, asante sana Mary, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani tuweze kuvizungumzia kuhusiana na kazi yako. Mary, wewe ni msanii ambaye unafanya igizo, lakini pia kuna baadhi ya kazi za hapa kwetu ambazo ni music, tunakuona pia ukiwa kama video vixen, mfano kama wimbo wa Diki ule, sijui unaitwaje tena ule wimbo? Biabololo. Okay. Ulifit pia. Unaonaje swala labda la malipo upande wa wasanii ukienda kama vixen, lakini pia na kazi yako ya kuigiza? Utofauti wa ulipaji umekaje? Yana sikwambia mtu siku zote kwenye ukiwa video vixen lazima unalipwa pesa nzuri kuliko kwenye maigizo. Kwa sababu kwanza wale ni watu ambao kwanza wanapokuja kukuchukua wanakuwa na mashaka mengi. Labda hatutompata, labda hatukubalia, yani labda zinakuwa zipo nyingi. Kwa hiyo lazima unapotaja dau lolote, japokuwa watashuka lakini hawawezi kufikia huku. Na maana ukiwa huku hata ukichukua na watu wa gospel kidogo, nenyewe wanalipa vizuri kuliko huku. Maana siku zote naambiwa nyumbani ni nyumbani na ugenini ni ugenini. Ukienda ugenini lazima watakupokea vizuri, yani watakuheshimu na watakutii. Lakini nyumbani si mtoto wa nyumbani, hata ukishinda njaa ukilala njaa au haitikisi bango. Yes, pia kuna issue ambayo ningetamani uweze kuigusia na uweze kuiongelea kwa ukubwa zaidi au kufafanua kwa watu. Kuna Nice Chocolate ni mtu wako pia wa karibu. Ndio. Ni mwigizaji mwenzako pia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilipita hapa nyuma ningetamani uweze kuongea kama mtu wako wa karibu, lakini pia hii ni kutokana na uvumi ambao ulikuwa unavuma. Sijui kuna baadhi ya clip video ambazo zilivuja za utupu na nini. Hii pia ulipata? Ndio, nilipata na hizo taarifa ninazo pia. Okay. Yes. Labda kutokana na wewe sasa, ikiwa ni mtu wake wa karibu na mnazungumza mwana sana mwenzako, ulimshauri kitu gani labda baada ya kukutana na vitu kama na vile? Kwanza jamani, mashabiki wajue tu kwamba hii kazi tunaoifanya ni kazi ngumu sana. Hususan ni kwa sisi Wabembe, tuseme taifa la Kongo. Walioendelea ni labda watu ambao wapo Kinshasa huko sijui ni wapi. Ufaransa ni wapi ndio watu walioendelea, lakini sisi tunaofanya sana hapa kambini, asilimia kubwa mashabiki zetu yani wanatuchukulia sisi oya. Na kama umpendi mtu basi usimchafue kwa kumfananisha mtu. Yani kama unapenda kumwaibisha mtu, tafuta kitu chake ambacho ni cha ukweli. Yani wewe una lengo la kumfanyizia. Lakini sio kama kile alichomfanyia Chocolate. Yule tayari ana watoto, yule tayari ana familia. Japokuwa mpaka sasa kuna wengine wanaamini ni yeye, lakini yule sio yeye. Na kuna mtu tu haliamua tu kumfanyia vile. Lakini kumbuka unapomfanyia mtu unyama kama ule, kumbuka na wewe utazaa. Kumbuka una mama pia, hata kina mama na nyesa hivi wanazalilishwa. Kumbuka una dada, una mashangazi. Na pia vile vile una hata marafiki. Kwa hiyo unapotaka kumfanyia mwanamke kitu chochote kibaya, kumbuka na kiteketeza hata kizazi chako. Ndio.
Yes. Labda pia ulipata nafasi ya kuzungumza naye, labda kumuelewesha na nini hiyo inatokeaga vitu kama na hivi? Ndio, mimi Chocolate ni mtu wangu wa karibu sana, na si tu mtu wangu wa karibu, mimi Chocolate ni mdogo wangu. Kwanza aliyekuwa mtu wa kwanza kunitumia hizo video alikuwa ni Chocolate. Damaram umeona? Sasa nini hichi? Ngambia mimi sijui nini, akaanza kupaniki. Ngambia hapana, huo ndo ukubwa. Kila mtu anafika kwenye level za ukubwa kwenye style yake. Wewe ndo style yako. Lazima uzungumziwe. Unaona na Stoshi West hivi wewe ni star. Kila mahali unaonekana. Kwa hiyo kila mawe yawe mazuri yawe mabaya lazima upigwe wewe. Kwa hiyo haka mnyonge, kaambia hapana, bidi tu relax. Ingia TikTok live, ingia Instagram live, yani fanya mishemisho yako hata kama ingekuwa ni wewe, huwezi kubadilisha, ishatokea. Maji yakimwagika haja kuzolewa. Kwa baada ya siku watu kumshauri, sasa hivi amerecover, ipo vizuri. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanadai kuwa Chocolate ni bimdash fulani ambaye ni mwongeaji sana, lakini pia anakuwa na kauli fulani hivi za kuwaponda wasanii wa kike, wa kiume, waigizaji, vitu kama na hivyo. Pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanadai kuwa zile ndo sababu ambazo zinawafanya watu wanatengeneza mbinu au kutengeneza mazingira ya kuangalia jinsi gani ya kumkomoa kitu kama na hichi pia. Unajua siku zote kila mtu ana style ya kutafuta ugali. Kwa mfano hapa Tanzania kuna Baba Levo, kuna H-Baba, kuna Mwijaku. Yaani wale ni wanafamilia, ni wanaheshimika na familia zao, ni wana watoto, lakini wale ni wenda wazimu kwenye swala zima la kutafuta riski. Kwa sasa jamani, Chocolate kama ni ana mdomo amezaliwa nao, Mungu ndo amekuja amempa, labda mdomo ndo silaha yake ya kujitetea. Na istoshe, mimi siku zote naambiaga watu, yani wewe ukisimama kwenye media kunichafua mimi, kumbuka unichafui tu, bado unanipandisha viwango vingine. Kwa hiyo Chocolate akikuchafua, akikutukana, wewe mshukuru, sema Mungu alhamdulillah, kwa sababu nitazungumzika, nitatoka hapa nilipo, nitafika pale. Na kingine, hata jamani mtafute vitu vya ukweli vya Chocolate, hata nyamaza yule. Automatically ameumbwa vile yeye ni kasuku. Kama hivi mimi Mariamu naambia tu niache kuongea. Jamani, mimi Mungu hajanimpa bubu, lazima niongee. Na ningekuwa bunga baba na pia ningekuwa napiga tu makelele na ububu wangu. Kwa jamani wamwache Chocolate. Ile ndio silaha Mungu alompa ya kujitetea. Akisimama kunitukana mimi nitasema alhamdulillah. Akimtukana mwingine alhamdulillah, kwa sababu yeye ameumba vile. Kwa asiongee sasa akiwa bubu tena, si ndo tutamisi kuongea kwake. Wamwache tu, wasimfanyizie hivyo. Wasanii wa kike na waigizaji wa kike pia kuna tofauti fulani. Kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa wasanii wa kike ni watu fulani ambao wanajibrandisha sana, wanatengeneza platform zao vizuri, wanazimanage poa. Ila upande wenu nyinyi waigizaji wa kike hivyo vitu vinakuwa havipo mara nyingi sana kwa idadi kubwa. Unahisi pia kitu gani ambacho labda ungetamani kuongea kuhusiana na vitu kama na hivi? Ina maana hata ile brand, kuna baadhi ya sema dogo Zuu yule ni Huba, Mariam, lakini pia idadi kubwa ya upande wenu kidogo inakuwa haina ile shauku sana mkifika sehemu kama kwenye event na nini. Unahisi labda kitu gani kifanyike ili kuhakikisha na nyinyi mnakaa kwenye ile Yaani kwanza kabla kujibu hilo swali nikuulize tu, unaona ni wakina dada wangapi wanaosimama kwenye swala zima la uigizaji? Kina Chocolate, Mariam na wengine ambao tunawaona kwenye movies zingine tofauti. Kuna tofauti wa kumwona mtu kwenye movie na kuna tofauti wa kujibrandi. Yaani wewe nitajie tu wale ambao unaona kwamba huyu akiwa kwenye event au akiaruka kwenye shughuli zozote kidogo anasimama kama muigizaji. Ndio nataka unijibu. Mimi natoa namba 1 afu nitajia wengine kama 5 hivi. Mimi namtoa Mariam. Ndio, na ndio hiyo tu ndo watabaki kuonekana tu hivyo. Unahisi wengine wanafelia? Wengine hawajafeli. Unajua sisi waigizaji bado tuna ile sitoenda. Na mara nyingi wengine pia hata wakipewa kadi za mialiko hawaendi. Na ndio maana hata nikionekana mimi kwenye event wote naonekana kama najipendekeza. Hapana. Mpaka mtu anakuja kukupa kadi ya mwaliko ni kwamba amekuheshimu na anajali kile unachokifanya. Na pia wengi wanaogopa kwenda, sijui ni aibu. Unajua sisi wakina Chocolate kama mdomo hatuwezi kukosa kwenda mahali. Na tunapofika mahali lazima kila mtu ajue fulani yupo. Kwa ndo maana nikakwambia tofauti na mimi kidogo na Mama Elocho, yani ni watu wawili tu, lakini waigizaji ni wengi, lakini wanaoitikia wito wa mwaliko ni wachache. Na huwezi kumlazimisha mtu. Na siku zote naambiwa kujibrandi ni vile unavyotaka wewe. Huwezi kuja tu hapo na naambia Mariam kujibrandi, usiongea na watu, ukitembea vae baibui. Mimi mwenyewe sijazoea kuvaa baibui. Sijazoea kutokuongea na watu, sitotoka tu kila kona nimo tu. Huku nimo tu, lakini unapojitambua wewe ni nani na nini unafanya
na kipi watu wanatakiwa kujifunza kutoka kwako. Lazima utajibrand. Kama Dogo Zuu unaweza kuzunguka mwezi mzima usimwone mtaani na yuko hapa hapa. Lakini kuna dada Uba, kila kona lazima umtie machoni. Kwa hivyo Ndio kwenye kwa tofautisha unamuona ni mtu yupi ambaye anafiti pale kwenye kuangalia jinsi gani ya kulinda brand kati ya wawili. Dogo Zuu yupo vizuri na udogo wake wote, lakini bado analinda brand. Lakini kuna watu wengi ambao wanakuwa wanadai kuwa yule Dogo Zuu ni bimdashi fulani ambaye kama ana kiburi au yani ni mtu fulani ambaye anakuwa kama ana mute sana baadhi ya watu, anakuwa anatupiwa sana mawe mengi sana. Na hisi unakutana na comment nyingi sana mtandaoni, na hisi unaona pia kupitia account yake ya TikTok na nini. Ungetamani labda kuwashauri watu kutokana na hili swala labda la kumsakama Dogo Zuu sana. Akisa sijui huyu Dogo Zuu ni mtu fulani ambaye mambo ni mengi sana. Kwanza mimi wanashangaa sana watu wanaomtupia Dogo Zuu matusi. Kama hapa Tanzania Gigimani jamani. Si mnafahamu Gigimani? Yani hakuna msanii wa kike hapa Tanzania na hakuna atakayetokea kama Gigimani. Maana haiwezi kapita siku Gigimani hajafanya vituko. Toka mwanzo alipoanza mpaka sasa hivi. Mimi labda nasema jamani, Dogo Zuu ana dharau. Inategemea wewe umekujaje. Mimi binafsi mimi ni mtu wa watu, naongea na kila mtu na nacheka na kila mtu. Lakini nategemeana umekuja vipi. Uwezi kuja tu ukakaa tu upo serious hivyo unategemea maramu wewe anakuja mimi nikusalimie. Yaani onesha kwanza yani kwamba na wewe unahitaji salamu yangu. Unaona? Mimi kuna muda tukikutana na Dogo Zuu hata huwa simu wananipigia. Tunaongea naye, tunapiga naye ma story, tunatiana moyo. Yaani ananiambia da Mariamu acha tu anizungumzie. Lakini mimi siwezi kuwa naongea na kila mtu. Yule mtoto yani ni mdogo, lakini anatumia hapa. Yaani wewe ukionyesha ushikaji kwake atakuwa mshikaji wako. Usipoonyesha ushikaji kwake hawezi kuwa mshikaji wako. Na pia anapozidi jamani, ukizidi kumzungumzia Dogo Zuu, umtukani bali unamuongezea ulaji. Maana mwenzetu la account yake Instagram sasa hivi namlipa, TikTok inamlipa, mitandao yote sasa hivi namlipa. Sasa wewe kuliko kukaa kuunda mambo yako nini ufanye na wewe labda kesho zungumziki unakaa unamzungumzia Dogo Zuu. Kumbuka unampa ulaji. Yaani akipata 200 tu kwenye matusi yako, ujue tayari ashaenda kununua nyanya, ashatengeneza kachumbari, siku umeenda. Yaani muacheni kabisa jamani kumdiscuss mtu. Mtu akiamua kulinda brand yake, kutengeneza brand yake, akikusalimia, haya sipo kusalimia basi. Kwani salamu ni lazima? Ushagawe kukutana na comment gani ambayo labda mpaka ikakupatia question nyingi sana kichwani? Hivi kwa nini au niache kazi nini vitu kama na hivyo? Ushagawe kukutana na comment kama huyo malaya tu? Kweli. Natafuta wanaume tu mtaani, amewakosa ndo amekuja kutafuta wanaume huko kwenye mtandao. Ulipokea baada ya kuisoma? Mimi haiwezi kuniuma kwa sababu siku mamangu alinizaa tu kunileta duniani. Alivyoambiwa tumejifungua mtoto gani wa kike, mwanamke wanaume wote duniani. Malaya tu huyo. Kwa hiyo wewe watu ukiniita mimi ni malaya nakuja kuwatafuta wanaume huko, basi hana shida. Si wewe ndio umeona hivyo. Mimi sijasema kuwa hivyo au sijataka kuwa hivyo. Na kama na wewe unaona kama mimi nakuja kuwatafuta wanaume, basi njoo ni stili. Umefika maskani shemeji hatujamuona. Shemeji yenu mtamuona bado ameenda kuzunguka. Kweli? Amna shemeji jamani, ile hivi suni nitawatambulisheni shemeji yenu. Kuna picha ambayo nilipofika hapa nimeiona. Umekaa wewe na staff mwigizaji, ni picha fulani vya kishua. Ndio, hiyo picha tulipiga mwaka 2021, tulikuwa tupo Kigoma location tunashuti movie ya Msongani. Na ndo zawadi alionipa akiampatanisha na pesa kwenye birthday yangu. Kweli? Naona hadi umetundika kabisa. Na lile huo naliona pale. Umetisha sana. Ndio. Yes, support gani ambayo ungetamani kuwaomba wale mafanzi zetu ambao wanatufuatilia Alobo, ambao ungehitaji kutoka kwao, lakini pia mashabiki zako, support gani ambayo ungetamani kutoka kwao? Yaani mimi hakuna support ninayotaka kutoka kwa mashabiki wa Alobo pamoja na mashabiki zangu, ni kwamba ile kunifuatilia. Na pia usinifuatilie wewe tu, washawishi hata na majirani zako. Ongozana hata na kijiji kizima. Jamani kuna mdada anaitwa Mariamu, huyu ni anaongea kama cherry. Yaani huyu, yaani udada hacha kabisa. Yaani kiasi kwamba ukiwa na stress tu yani wewe njoo tu kwenye movie zangu, stress zote zitaisha. Issue yako ya Wost ilishia wapi? Sikupata nafasi. Yaani hakuna mtu ambaye alikuja akanishawishi. Lakini ukipata labda mtu ambaye anaweza katamani wewe host na nini, unaweza kujiunga? Naweza nikajiunga, na pia naweza nikahitaji sana nitafutie kipindi cha mahaba.
kabisa. Yani ni washauri watu. Japokuwa sipo kwenye ndoa, lakini naweza nikaa na experience kuliko yule aliyoko kwenye ndoa. Sasa hizo mbinu umezitoa wapi wakati haupo kwenye ndoa, Mariam? Hauna tudanganya. Unajua siku hizi dunia ni utandawazi. Na wengi walioolewa hawakai na vitu vyao moyoni. Wanatufuata sisi ambao tupo manyumbani. Wanatuambia ushauri. Yani mtu unamshauri kabisa ndoa yake inakuwa salama. Kwani sasa kondo iko hivyo. Okay. Umetisha sana, lakini pia ningetamani wajuze wale ambao wanatufuatilia kwa muda huu hapa, platform zako zote na jina ambalo unalitumia ili wakufuatilie zaidi. Jamani, mimi TikTok naitwa Mariam namba 42, Instagram Mariam Edson Rafaeli, Facebook Mariam Edson Rafaeli. Yani huko ikifika lazima utaona ujinga wangu mwingi umejaa huko. Okay. Lakini pia kwa yule ambaye angetamani kufanya kazi na Mariam, labda igizo na nini, anatakiwa awaone akina nani? Yani mtu anayetaka kufanya kazi na mimi anatakiwa mtafute director Eli. Kimwona Eli wataongea, baadaye Eli atamfikisha kwangu. Kauli ya mwisho basi tufunge kipindi chetu. Nawapenda sana mashabiki wa Lobo, msichoke tu kutufuatilia. Sisi bila nyie hamna kitu chochote. Yes, asante sana kwa ambaye umenikabidhi muda toka tulivyoanza exclusive hii hapa. Naitwa HB, mwanamgambo fulani ambaye ametoroka vita ya Osama bin Laden. Nilikuwa naishi na Mariam.